Kongoea mambo. Mukongangari. Mukongangari kinoma. Mimi nataka kumwambia baba, hawa watu ambao unaona hapa, hawa ndio walinifanya kwa mara ya kwanza nikuwa mbunge wa Kisauni. Hawa wakanifanya nikawa gavana wa kwanza wa Mombasa. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Kwa kutumikia chama gani? Na sisi wana Mombasa ni chama gani? Na hawa ndio watakaye kunifanya kuwa rais wa taifa la Kenya siku ikifika. Si namna hiyo? Si mambo ni kujipanga? Si mambo ni nini? Nani amemwambia mtoto ya Mombasa hawezi kuwa rais? Iko mtu amesema namna hiyo? Iko. Ile kitu mbaya naomba tu tukae imara katika chama cha OD. Tumekubaliana? Hebu tuonishane kwa mkono namna hii, namna hii, namna hii, namna hiyo. Mimi nataka niseme kwa heshima kubwa, siwezi ongea sana kwa sababu baba ameshaongea. Lakini kule tunakoenda tutalipua. Na kama ni mbaya, kama ni noma, kama ni mbaya, kama ni noma, Mwenyezi Mungu awalinde na awabariki.